Hello, karibuni tena wapenzi wangu. Leo tupo katika darasa letu la ususi, tutaendelea na kitu kingine. Haya sasa, kama mnavyoona, leo darasani kwetu tumeandaa kitu hicho kinachoonekana hapo kwenye picha. Hiyo ni bobu ya rasta ambayo mnaiona hapo, imesukwa katika ustadi mzuri, tumekata pembe tatu shepu yetu hiyo. Sasa twende tukaangalia katika usukaji. Na waliosuka hapo ni wanafunzi wetu jamani kutoka face makeup. Sasa hivi tutaleta zile kazi za wanafunzi wetu tu watakapokuwa wanafanya. Nyingi zitakuja zitaonekana hapo. Kama mnavyoona inayosukwa hapo ni shape ya pembe tatu. Kama kuna mtu yoyote ana shida kwenye jinsi ya ukataji wa pembe tatu, basi ukiangalia hapo utaelewa. Kinachozingatiwa ni kwamba utaangalia unapokata pembe tatu yako. Pembe tatu huwa ina ncha, ina kitako. Utaangalia ile ncha itakapokuwa chini, nywele itakayofuata ncha itakuwa juu. Kama mnavyoona hii nywele ya kwanza inayosukwa hapo, kwa wale ambao hawajui jinsi ya kukata hiyo pembe tatu. Naona hiyo hapo ncha iko chini. Itakayofuata ncha itakuwa juu. Na nywele tunakwenda kusuka style ya kawaida, tunasuka tu kitunguu na tutafunga na uzi. Mnavyoona hapo. Kama unataka ukivikata bobu yako uichome na moto, utafungia tu rasta kawaida, lakini sisi hatutaki kuchoma kule chini. Tutaviacha tu, tutaweka fashion, tutaweka na viurembo kidogo, vile vishanga vya bati tutaweka. Kwa hiyo hapo sisi tutafunga na uzi kwa sababu hatutakata. Uzi utasaidia nywele yetu isifunguke kwa haraka. Kama mnavyoona hapo tunapima urefu. Baada ya hapo tutaweka uzi. Tapima urefu wako unavyotaka. Hakikisha unavyopima urefu usinyanyue nywele. Unapima urefu kwenda chini kama tunavyolinganisha hapo. Kipima ukiwa umezisimamisha umenyanyua, utakuja kukuta zimepishana. Kwa hiyo ukitaka kupima urefu unainyoosha kwa chini. Na unapofunga uzi hakikisha unarudia at least mara mbili ili iweze kukaza vizuri. Kama mnavyoona, tunakwenda sasa kwenye ule ukataji wetu kama nilivyoelezea. Unaona nywele ya kwanza tulivyokata, ile ncha ilikuwa chini. Ina maana ya pili inayofuata ncha itakuwa juu, ya tatu ncha itakuwa chini. Kwa itakwenda mfumo huo mpaka utakapomaliza na utapata shape nzuri ya pembe tatu. Kwa wale ambao watakuwa hawajui kukata, angalia zile ncha za pembe. Ile pembe tatu yako ncha ikiwa chini, nywele inayofuata ncha itakuwa juu. Kama mnavyoona nywele ya kwanza ncha ilikuwa chini, hapo nywele ya pili ncha itakuwa juu. Kingine katika usukaji wako wa vitunguu, kwa wale ambao labda wana shida kusuka vitunguu vya kunyonga chini, hakikisha ujue idadi ya mizunguko. Kama unazungusha mzunguko mara mbili, hakikisha basi nywele zote uzungushe mara mbili. Hiyo round unavokata chini isizidi mara tatu. Mara mbili ama mara tatu, ukiweza kata mara mbili, zungusha mara mbili, ukiweza zungusha mara tatu. Hicho kibutu hapo chini kwenye vile vitunguu vya kunyonga chini. Kwa hakikisha uangalie ukataji wako na uzungushaji wako wa nywele. Kwenye kukata hakikisha unafuata zile ncha, na kwenye kuzungusha ujue unazungusha round ngapi. Isiwe kwamba nywele hii umezungusha mara tatu, nywele hii umezungusha mara nne. Vitungu vyako havitapendeza, vitakuwa vina muonekano tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiwa unazungusha unahesabu, unazungusha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kama utapenda mara mbili utaishia mara mbili tu. Kama utapenda mara tatu utazungusha mara tatu. Hivyo nywele zako zitakuwa zina muonekano wa aina moja. Na kwenye kukata zingatia hizo ncha. Nywele ya kwanza kama mnavyoona hapo ncha ilikuwa chini, ya pili ncha iko juu, ya tatu ncha iko chini, na hii tunayosuka ncha iko juu. Fuata hizo ncha, utakata pembe tatu katika mfumo mzuri na itapendeza kichwani. Bila kusahau, kwa wale ambao watapenda mafunzo, yanapatikana Tegeta Azania. Ada ya mafunzo ya ususi pamoja na urembo ambao ni makeup na malemba ni 300 kwa miezi mitatu. Tunakufundisha mitindo yote kusuka pamoja na kubana style za nywele na makeup aina zote pamoja na maremba na kupamba maharusi. Yes, kama mnavyoona hapo nywele yetu iko tayari. Sasa unakwenda kukata kule chini, utakata. Yes, kama inavyoonekana hapo. Kwa baada ya kufunga na ule uzi utakata, na hapo tayari nywele yetu tumeshaika ule ulembo wetu ambao tulikuwa tunauzungumzia. Na huo ndio muonekano wa mwisho wa mteja wetu alivyokuwa anaonekana. Kumbuke waliosuka hapo walikuwa ni wanafunzi wetu kutoka face makeup, kama wanavyoonekana warembo wetu. Yes, nywele nzuri, inapendeza. Nzuri nzuri sana. Mimi naomba niwakaribishe tena. Bye.